Oye, kuna tatizo gani? Pata taarifa kutoka kwa mwenyekiti, nimeua mtu. Na kwani unamkinga kifua ndugu yako yule? Tatizo lako ni mlishi mume wangu. Unakagari kama wangu mimi mchawi? Sasa mimi ndo mwanaume. Simuelewa? Na mimi ndo naamua. Hizo ni dharau. Na mimi kama mwenyekiti katika ardhi takatifu kama hii. Kama